Karibu katika sehemu ya kwanza ya makala inayohusu nyayo mtesi wa Robert Ouko na kisa cha risasi ya damu. Makala hii imeandaliwa na DENIS MPAGAZE na kusimuliwa na Volda Binbaijuka. Hii ni Mutembei TV. Dr. Robert Ouko alikuwa ni waziri wa mambo ya nje wa Kenya kwenye serikali ya Rais Daniel Arap Moi. Ghafla binvu alipotea usiku wa Februari 12 mwaka 1990. Ouko alipotea akiwa katika shamba lake ambalo lilikuwa huko Koru karibu na Muhoroni. Februari 16 mwaka 1990, yani siku nne baada ya kupotea kwake, serikali ilitoa taarifa kwamba mwili wake ulikuwa umepatikana katika kilima cha Got Alila, karibu kabisa na yalipo makazi yake. Mwili wake ulikuwa umecharangwa mapanga kisha kuchoma moto, na ulikuwa umekutwa ukiwa na vitu mbalimbali ikiwemo bunduki, dumu la mafuta ya diesel pamoja na kiberiti. Vitu vyote hivyo isipokuwa hilo dumu la mafuta vilikuwa ni mali ya Ouko. Habari hii ya mauaji yake ilifanya mji wa Nairobi ulipuke kwa vurugu kubwa sana na maandamano makubwa kupinga mauaji hayo, ambayo dhahiri shahiri kabisa mkono wa serikali ya Moi ulionekana kuhusika. Taarifa za mwanzo kutoka jeshi la polisi zilisema kuwa Ouko alikuwa kajiua, lakini haikuchukua muda kugundulika kwamba Ouko alikuwa ameteseka, akapigwa risasi na mwili wake kuchoma moto. Maswali na vurugu za wananchi zilimlazimu aliyekuwa rais wa Kenya wakati huo, Bwana Daniel Arap Moi, kuomba makachero kutoka shirika la Uingereza lijulikanalo kama New Scotland Yard kuweza kusaidia katika upelelezi wa kifo cha Ouko. Mwezi wa Oktoba mwaka 1990, Moi aliteua tume ya kusimamia uchunguzi kuhusu tukio hilo, ikiwa inasimamiwa na mwanasheria aliyejulikana kama Evans Gecheru, ambaye baadaye alikuja kuteuliwa kama mwanasheria mkuu wa serikali. Kamati hii ilitanguliwa na kufutwa na Moi Novemba mwaka 1991. Japokuwa haikuwahi kutoa ripoti yake ya mwisho, lakini uchunguzi wake ulisaidia kuleta ukweli wa mambo mengi sana na kuufanya ujulikane kwa umma. Baadhi ya viongozi wa serikali akiwemo aliyekuwa waziri wa nishati Bwana Nicholas Biwott na katibu wa wizara ya ulinzi wa ndani Hezekia Oyugi walikamatwa kwa ajili ya mahojiano, lakini waliachiwa baada ya wiki mbili kutokana na ukosefu wa ushahidi juu yao. Jona Anguka, aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya, alishtakiwa kwa kupanga mauaji ya Ouko, lakini alifutiwa mashitaka, hivyo kesi ilishindwa kutatuliwa. Baada ya hapo, Anguka alitafuta hifadhi ya ukimbizi nchini Marekani kwa kuhofia maisha yake. Akiwa huko, alitoa kitabu ambacho kilifahamika kama Absolute Power, akikana kuhusika kwake kwenye mauaji ya Bwana Ouko. Wakati wa kesi juu ya Anguka ikiendelea, Anguka alikuwa ni mkuu wa wilaya wa Kisumu wakati Ouko alipopotea. Bwana Godfrey, wakati Ouko alipopotea, alieleza kamati kuwa Anguka aliingilia upelelezi wa kamati ya ulinzi baada ya mwili wa Robert Ouko kupatikana akiwa amekufa. Uchunguzi uligundua kwamba Ouko alikuwa akiandaa ripoti kuhusu mwenendo wa rushwa kwenye serikali ya Kenya na jinsi rushwa ilivyozuia mipango yake ya kufungua kiwanda cha kuzalisha molasses katika jimbo lake. Ripoti hiyo haikuonekana baada ya mauaji yake, na ilikisiwa kwamba mauaji hayo yalikuwa na lengo la kuzuia hiyo ripoti isitoke. Sasa je, ni nani hasa mhusika wa kifo cha Ouko? Mauaji ya kinyama dhidi ya Ouko yalidaiwa kupangwa na Rais Moi na kutekelezwa na genge la mauaji ambalo likiongozwa na wanasiasa Nicholas Biwott na Hezekia Oyugi. Biwott na Oyugi wote ni marehemu kwa sasa. Je, ni kweli Moi ndiye mhusika mkuu wa mauaji haya ya Ouko? Ngoja, tutaona mbele huko. Dr. Ouko alikutwa amekufa katika mazingira ya utata karibu na nyumbani kwake wilayani Kisumu, na mwili wake kuunguzwa vibaya kwa moto kiasi kwamba iliwachukua wataalamu wiki nzima kuyaunganisha mabaki yaliyoungua.
Ingawa serikali ya Kenya chini ya Rais Daniel Arap Moi wakati huo ilileta tume ya uchunguzi kutoka Uingereza kubaini sababu ya kifo hicho, tume hiyo ilivunjwa ghafla na Moi kabla kukamilisha shughuli zake. Mauaji ya viongozi wa kisiasa enzi za utawala wa Moi, hususan na mawaziri na wanaharakati, si utamaduni mgeni nchini Kenya tangu enzi za uhuru, ambapo Waafrika wa kwanza kama vile mwanasiasa wa mrengo wa Karl Marx Gama Pinto, waziri wa uchumi na mipango Tom Mboya, mbunge wa Nyandarua Josia Mwangi Kariuki, ambao wote hawa waliuawa katika mazingira ya kutatanisha sana. Agosti mwaka 1990, Askofu Alexander Muge aliyejipambanua na vita dhidi ya ufisadi na udikteta nchini Kenya, naye alikufa katika ajali ya kupangwa, ambapo mwanasiasa mkongwe Mzee Masinde Muliro naye alikufa ghafla, tena katika mazingira ya utata sana. Hapa kuna dhana tatu zinazohusishwa na kifo cha Dr. Ouko, lakini zote zinachanganya. Moja ni ile inayodai kwamba alijiua kutokana na matatizo binafsi yasiyofahamika, wakati dhana ya pili inaeleza kwamba aliuawa na mdogo wake Barack Easton Mbanja kutokana na ugomvi wa muda mrefu wa kifamilia. Barack pia alikamatwa na kuteswa sana na serikali ya Moi, akituhumiwa kwa mauaji hayo. Dhana ya tatu inainyoshea kidole serikali ya Rais Moi kwamba ilihusika moja kwa moja na kifo cha mwanasiasa huyo mashuhuri, ambapo kitendo cha Rais Moi cha kukatisha ghafla uchunguzi wa kikosi cha polisi wa Scotland Yard kutoka nchini Uingereza kilionyesha hofu aliyokuwa nayo endapo ukweli ungejulikana. Na dhana hii ndiyo inapewa nguvu na watu wengi zaidi. Je, ni kweli Ouko alijiua au aliuawa kama ilivyodaiwa? Na je, kama aliuawa, nani alimuua kama Barack Mbanja aliachiwa huru? Na kwa nini serikali imeficha ukweli juu ya kifo hiki? Maswali haya ndiyo ambayo natuongezea ufanisi wa kutaka kujua hasa ni nani muhusika wa kifo cha Robert Ouko. Ili kupata majibu ya maswali haya, lazima tuone maisha ya Ouko na waliomzunguka. Wasiwasi wa kifo cha Ouko ulianza kumwita kwa mara ya kwanza kabisa alipokwaruzana na kigogo mwenzake na mfanyabiashara kipenzi cha Moi, katibu mkuu katika ofisi ya rais Bwana Hezekia Oyugi, ambaye pia alikuwa ni mkuu wa usalama wa ndani na tawala za mikoa. Baada ya Dr. Ouko kukamilisha taarifa yenye kuibua hali ya rushwa na ufisadi wa kutisha nchini Kenya, kukapelekea mengi kuibuka. Kufuatia mgongano huo Oktoba mwaka 1983, Ouko alibadilishwa wizara kutoka wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kwenda wizara ya kazi. Inadaiwa ni kwa ushauri wa Oyugi kwa Rais Moi. Wakati huo huo, Moi na Oyugi walizidisha harakati zao, sio tu kufifisha sifa na umaarufu wa kimataifa wa Ouko, bali pia kuhakikisha kwamba anapoteza kiti chake cha ubunge cha jimbo la Kisumu vijijini kwa njia ya kupandikiziwa upinzani kwa gharama yoyote ile. Kutokana na mwenendo huo, ilibidi Dr. Ouko ajaribu kuomba msaada wa Margaret Thatcher, akiwa pia rafiki kipenzi cha familia ya bwana na bibi Thatcher. Mama Thatcher akiwa ni waziri mkuu wa Uingereza wakati huo, Dr. Ouko alibaini haraka kwamba pona yake dhidi ya hila za Rais Moi ni kundi lake ambalo lilikuwa mikononi mwa mama huyo, tena mama wa shoka kweli kweli, ambaye hakuficha chuki dhidi ya uongozi wa Moi uliokithiri kwa rushwa na ukiukwaji wa haki za binadamu. Kampeni za uchunguzi zilipoanza zikionyesha dalili zote za hila na mizengwe, Dr. Ouko alifunga safari kwenda Uingereza kuonana na mama Tacha kwa ajili ya kumuomba amtake Moi aache kumtilia vitimbwi na pia amrejeshe kwenye wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, wizara aliyoimudu vizuri na kumjengea jina na heshima kimataifa. Ouko akiwa mgeni wa familia ya Thatcher katika nyumba yao ya shamba Country House, aliweza kumshawishi mama huyo kama alivyotarajia. Mama huyo kwa kuchukizwa na tabia ya Rais Moi
akachukua hatua kubwa zaidi ya aliyotarajia Ouko ya kutaka kumuondoa madarakani MOI mwenyewe, ambaye hata hivyo wakati huo alikuwa dhaifu akisumbuliwa na ugonjwa leukemia na kansa ya koo. Ikumbukwe kwamba Tacha ndiye aliyemsaidia MOI kuwa rais wa Kenya, na ndiye pia aliyemfanya aendelee kubakia madarakani hadi wakati huo. Alikuwa anajua pia kwamba MOI alikuwa mbioni kumfukuza makamu wake wa rais Mwai Kibaki, ambaye alikuja kuwa rais wa Kenya baadaye. Na ili aweze kutekeleza hilo, angehitaji msaada wa Uingereza kuweka hali sawa nchini. Kwa hiyo mama huyo alitumia nafasi tete iliyomkabili MOI kumshinikiza, sio tu kumrejesha Ouko kwenye wizara yake ya zamani, bali pia kumteua kuwa makamu wa rais wa Kenya. Rais MOI alitekeleza agizo la kwanza la Tacha la kumteua Ouko kuwa mbunge licha ya kushindwa katika uchaguzi, na kumteua pia kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, lakini akakaidi kumteua kuwa makamu wa rais. Badala yake akamteua Dr. Josephat Njuguna Karanja kuwa makamu wake. Kwa nini MOI hakumteua Ouko kuwa makamu wa rais? MOI alikuwa na mpango wa kumrithisha nafasi ya urais mpo wake Nicholas Kiprono ARAP Biwot. Na hivyo kwamba kama mwanasiasa mashuhuri aina ya Dr. Ouko angeshika nafasi ya makamu wa rais, uwezekano wa Biwot kumrithi mjomba wake MOI ungekuwa ni mgumu sana. Kukataa kwa MOI kumteua Ouko kuwa makamu wa rais kulimuudhi sana Mama Tacha, na akawaambukiza chuki hiyo marais Ronald Reagan wa Marekani na George Bush dhidi ya MOI na serikali yake iliyonuka ufisadi, kiasi kwamba mapema Septemba mwaka 1989 MOI alipomtuma Dr. Ouko kwenda nchi za nje kuomba misaada, nchi hizo mbili na zingine zilikataa kusaidia kabisa kwa hofu ya misaada hiyo kufujwa. Hapa ndiyo hofu ya MOI dhidi ya Ouko ilizidi kuongezeka. Hata hivyo, Karanja alitumikia nafasi ya umakamu wa rais kwa mwaka mmoja tu, kisha akaondolewa madarakani na nafasi yake ikashikwa na Profesa George Saitoti, baadhi ya vinara wa ufisadi waliokingiwa kifua na serikali ya MOI. Walitajwa kuwa ni pamoja na mawaziri Nicholas Biwot, George Saitoti, Afa Maguku, Hezekia Oyugi, mtoto wa kiume wa MOI aitwaye Makto, na wengine ambao MOI hakuwahi kuwagusa japo walionyeshwa vidole sana. Ilikadiriwa kuwa mwanzoni mwa mwaka 1988 pekee, zaidi ya dola za Kimarekani milioni 175 zilikuwa katika akaunti za viongozi nchi za nje. Na kadri ufisadi huo ulivyokuwa kwa kasi kubwa wakati wa utawala wa MOI, hesabu hiyo ilipanda haraka kufikia dola bilioni 4 mwishoni mwa mwaka 1988. Oktoba mwaka 1989, Dr. Ouko alimwelezea Rais MOI juu ya nchi za magharibi kukataa kuisaidia nchi yake. Lakini MOI hakufurahia taarifa ya Ouko, na badala ya MOI kuyapa uzito aliyofahamishwa na waziri wake, aliagiza yapuuzwe na akaendelea kumtangaza Ouko kama adui wa Kenya na wa Kenya namba moja. Januari 27 mwaka 1990, baada ya taarifa ya Dr. Ouko kuhusu nchi za magharibi kukataa kutoa misaada kwa serikali ya Rais MOI kwa sababu ya ufisadi, Rais MOI pamoja na jopo lake la watu 83 akiwemo na Dr. Ouko mwenyewe walikwenda Marekani kubembeleza, lakini huko waliishia kufurushwa tu na MOI kutukanwa kama mtoto. MOI aliambiwa akitaka misaada basi amtimue Profesa George Saitoti na atafute mchumi mahiri kuongoza idara ya hazina, lakini pia aheshimu utawala wa demokrasia na kuachia huru wafungwa wote wa kisiasa, pamoja na kurudisha fedha zote zilizofichwa huko nje. Rais MOI alizidi kufura baada ya kukutana na waandishi wa habari. Waandishi walimshambulia MOI kwa utawala wa kishenzi. MOI alipoonekana kupwaya katika kujibu maswali ya waandishi, Dr. Ouko aliokoa jahazi kwa kujitahidi kujibu maswali hayo kwa usahihi zaidi.
Magazeti ya kesho baada ya presi hiyo yakaandika Ouko ndiye aliyestahili kuwa rais wa Kenya na sio Moi. Taarifa hii ya headlines mbalimbali iliyomsifia sana Dr. Ouko ilikuwa ni kisu cha shingo kwa waziri huyo. Kwa nini waziri asifiwe na kuonekana bora zaidi kuliko rais? Tena mbele ya bosi wako basi. Nicholas Biwott alimtuhumu Dr. Ouko kwa usnichi. Kwa kumtuhumu kumzunguka rais wake kwa wazungu na kutoa siri za Kenya kwamba kuna rushwa. Baada ya ziara yao ya kuwabembeleza wazungu kugonga mwamba, Rais Moi na jopo lake walirudi nchini huko Moi akiwa amefura sana kwa hasira. Inaelezwa kwamba walipanda ndege tofauti na Dr. Ouko ingawa serikali ilikanusha taarifa hiyo. Walipofika airport wakati Moi anapokelewa pale uwanjani kwa ngoma, Dr. Ouko naye alishuka na kujoin tukio hilo zuri. Lakini inasemekana Rais Moi hakupendezwa kabisa. Siku iliyofuata, yani Februari 5 mwaka 1990, baada ya kutoka Marekani, Ouko alikwenda ikulu kuonana na Rais Moi ili kutafakari nini cha kufanya. Rais Moi akampiga likizo lazima Dr. Ouko. Aliamriwa aende kwao kijijini na asionekane pale Nairobi hadi atakapoitwa na Moi mwenyewe. Kufuatia amri hiyo, Dr. Ouko alitii. Lakini alipofika nyumbani kwake, alishangaa kukuta mlinzi wake na dereva wake wameagizwa kuondoka. Baada ya Dr. Ouko kuanza kuhisi harufu ya kifo ikimnyemelea, akajaribu kuzungumza na adui yake Hezekia Oyugi ili amuombe msamaha kwa mzee Moi. Lakini Oyugi alimjibu kwa ufupi kabisa, kama umegongana na mzee Nyayo shauri yako bwana, hayanihusu mimi hayo. Dr. Ouko akavunjika moyo kabisa. Akaona kilichobaki ni kumrudia Mungu tu. Hebu tusubiri kidogo. Chukua glasi mwanangu. Gonga funda moja, mbili, tatu. Alafu nisubiri sehemu ya pili. Ili tukimalizie kisa hiki cha utata cha Nyayo. Alivyomtesa na kumuua Robert Ouko. Mwandaji wa makala hii anaitwa Dennis Mpagaze. Msimulizi ni Volda bin Baijuka. Hii ni Mutembei TV. Hadi wakati mwingine, asante.